Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya neema yako tena. Asante kwa Ijumaa hii ambayo umetupa tulivu. Tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambayo umempa neema ya kuwepo tena mchana wa leo. Roho Mtakatifu, tuko tayari utuhudumie tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tukae. Tushirikiane kwa pamoja kuimba wimbo namba 72. Tumesikia mbiu Yesu lo aponya itanga sinikote Yesu lo aponya tine amri chinina barini itene nimbiui Yesu lo aponya imbeni na vitani Yesu lo aponya kwa nguvu ya mkombozi Yesu lo aponya imbeni wenye shida unapo umwa moyo na kaburi niimba Yesu lo aponya mwaimbimbeni yene Yesu lo jueni Yesu lo aponya visiwa na vimbe vilindi itikeni mchi shangilieni Yesu lo aponya upepo utangaze ya kwamba Yesu lo aponya mataifa ya shanga Yesu lo aponya limani bondeni sauti isikike na wimbo milimani milimani bondeni sauti isikike ya wimbo wa washindi Yesu lo aponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru tena kwa ajili ya neema hii uliotupa. Sante kwa sababu ya neno hili la utangulizi. Tunaomba Mungu kwa umoja wetu utumbie roho ya maombi ndani yetu. Ili tunapoomba hapa nguvu zako zituzingire. Uweza wako utuzingire. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kile kitabu cha kutoka ule mstari wa 17 mlango wa 17 mstari wa 15 na 16 kitabu cha kutoka mlango wa 17 mstari wa 15 na wa 16 kama una Biblia hebu fungua pale ili tusome kwa pamoja. Kama una Biblia fungua pale ili tusome kwa pamoja. Kama umefika sema amen.
Sijasikia watu. Umefika? Haya, tusome kwa sauti. Mstari wa 15 na 16. 1 2 3. Kwa sauti. 1 2 3. Musa akajenga madhabahu. Ehe. Akaita jina lake Yehova Nisi. 16. Akasema. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Ijuzi tulijifunza, na leo tusimame hapa. Amen. Nilikufundisha kitu kwamba mojawapo ya adhabu ambazo lazima tuzijue ni kwamba Mungu anao uwezo wa kuachilia adhabu kwa maadui zako. Halo? Kama kuna adui mkubwa alikuwa anamtesa Israel, ni huyu jamaa anaitwa Amaleki. Na Amaleki ni kizazi hiki hiki cha Wanefili wa Filisti. Ndio hao hao. Na walikuwa ni kikwazo kikubwa kwa wana wa Israeli. Na unajua kwa sababu ya jinsi walivyokuwa na kikwazo kwa wana wa Israeli, yawezekana hata viongozi wa Israeli walikuwa hawana usingizi wanaposikia kwamba mbele yenu kuna Amaleki. Na ndio maana ilifika mahali Mungu akasema, no, nijengee madhabahu. Musa akajenga madhabahu. Na nafikiri Musa alikuwa hawazi kwamba Mungu anaweza akaingilia kati. Nafikiri alijenga madhabahu ya baada ya kumpiga Amaleki, akijua kwamba amemaliza. Lakini wakati wanasogeza sadaka ya shukrani kwamba Mungu umetusaidia, tumemshinda Amaleki, ndipo Mungu akaingilia kati pale pale kwenye madhabahu, akasema, mimi Mungu naingilia kati. Musa, hamtapigana tena. Israel, hautapigana tena. Kwa sadaka hii naomba niingilie kati kwamba huyo adui yenu niachieni mimi, nitadili naye. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni mpaka alipoona sadaka imetolewa. Sadaka inabadilisha historia ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, kuna mtu anaitwa Nuhu. Nuhu amepata neema. Na baada ya ile gharika na maji yamekauka, wanatoka kwenye safina. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kurejesha mahusiano yaliyopotea kati ya huyo Adamu, mwanadamu aliyeangamizwa, na Mungu. Kwa hiyo akaona ile arejeshe uhusiano. Unisikilize. Nia ya Nuhu sio Mungu agairi adhabu aliyokuwa amewapa hapo mwanzo. Nia ya Nuhu ni kurejesha mahusiano yaliyopotea. Lakini ndani ya hiyo nia walipotoa sadaka, na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 8, ukisoma mstari wa 20 mpaka 22, anasema aliposikia harufu nzuri kutoka kwenye ile madhabahu, ndipo Mungu kwa kinywa chake anatoa neno ambalo Nuhu aliyejenga madhabahu alikuwa hajafikiria kabisa kama Mungu angeweza kutoa hilo neno. Anamwambia Nuhu, sadaka hii imekuwa njema kwangu. Na kwa sababu imekuwa njema kwangu, wewe umejenga nirejeshe mahusiano na familia yako. Nirejeshe tena mahusiano yaliyokuwa yamepotea. Lakini sadaka hii, mimi naomba niseme kitu kimoja kwamba sitampiga tena mwanadamu, hata kama atanikosea, sitamuua tena kwa maji. Tena majira yalishavurugwa, lakini naomba niarejeshe kwenu haya majira. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, haleluya. Manake Mungu, Nuhu amejenga madhabahu ili kurejesha mahusiano, Mungu anagairi adhabu aliyokuwa ameipanga juu ya mwanadamu. Ndicho alichokifanya hata kwenye hii madhabahu. Musa amejenga madhabahu, yeye akimshukuru Mungu kwa sababu amempiga Amaleki, lakini ameingilia kati. Na mimi ni maombi yangu, sadaka utakayosimama nayo leo ishughulike na maadui zako. Hawataki kusema amen. Nasema hivi, labda usitoe sadaka. Kwa sababu maombi yetu tunayoomba ni madhabahu yako na adui. Usipigane tena milele na adui yako. Acha Mungu aingilie kati. Amen. Kanisa, haleluya. Sawa, umemuombea sana huyo jamaa. Umemuombea sana huyo mwanamke ili abadilike, imegoma. Tunajenga leo. Sisi tunayo madhabahu ya Yehova Nisi kwenye hii madhabahu. Itashughulika naye. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Hivi unajua kuna mahali unafika unasema siombi tena.
Unabaki kumwambia Mungu utajua mwenyewe. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie, kuna sometime umeokoka lakini kama fuse inaruka moja. Unabaki ukimwangalia Mungu kama baba yako, kama nani? Yaani unamvaa kama kanzu niliyomvaa. Mimi nilimvaaga Mungu. Kipindi cha desi, unaikumbuka eh? Natonesha vidonda hapo. Mimi desi imekula mahari yangu. Sijui naenda kulipa nini. Na mimi nilikuwa nimesha target kwamba huyu mwanamke wa Kinyalu huyu. Yaani desi ikitema tu ile mbegu, naenda kulipa mahari. Nawaza yani le kesho ndio naenda kuvuna, leo mbegu inaharibika. Milioni karibia sita, kipindi hicho ilikuwa nyingi sana. Na nilikuwa naweka tu nadunduliza kidogo kidogo. Ilifika mahali nikawa kama zimeruka. Siombi tena. Naomba nini? Huko mke wangu ananiambia, jamani, mimi majira yangu ya kuolewa yamefika. Sasa jinsi ninavyompenda, mnaona hii feni uliyoiwasha jinsi inavyozunguka. Unaiona jinsi inavyozunguka kwa spidi. Ndio kichwa changu kilizunguka namna hiyo. Binti wa watu nampenda, alafu ananiambia majira yake ya kuolewa yamefika. Alafu sina hata senti mwanamme. We! Kilizunguka, ilifika mahali siombi wapendwa. Mimi nafika kitandani namwambia Bwana Yesu, mimi silali, njoo kwenye neti, kaa hapa. Nachukua Biblia na tochi, nazima taa. Namwambia ehe, niambie mahari natoa wapi. Ndio akanipaga wazo. Ananiambia tengeneza kibubu. Mimi nimelipa mahari na kibubu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikalipa mahari na kibubu. Lakini nilimwambia Mungu, nisipooa mwaka huu, shauri yako. Yaani utafikiri kama yeye ndiye anaoa yani. Shauri yako. Nilimwambia hivyo hivyo. Kuna mahali ilikuwa nafika mahali kabisa namwambia Mungu, nikilala na njaa. Nikilala na njaa, utanijua. Lakini najua inafika mahali hata Mungu anamwambia, "Hebu ngoja nimhurumie huyu kwa sababu zimeruka." Yaani nisipomsaidia huyu. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Unamwombea mme wako aache ulevi, unamwombea mme wako atulie, lakini nafika mahali unachoka mpaka nafika mahali nasema, Mungu, hivi hakuna hata soko lini? Mimi nataka niwaambie, kuna wamama mko hapa mmeomba, mmechoka, mnasema kama lingekuepo soko hata kwa jero, hata kwa mkopo, ningemtoa huyu wa kwangu. Jinsi alivyo kuchosha, leo tunayo madhabahu ya Yehova Nisi. Itashughulika na hao wanaomharibu mume wako, itashughulika na hayo makundi mabaya, itashughulika na hao wanaokuonea hata pale kazini. Madhabahu ya Yehova Nisi inayoshughulika na Amaleki, ishughulike na Amaleki kwenye maisha yako. Kanisa haleluya. Ishughulike na Amaleki anayezuia pale ambapo ndio unataka kuinuka. Unashangaa linatokea jambo la ajabu kazini, linatokea jambo la ajabu kwenye biashara yako. Mfanyakazi anakimbia na pesa, mara unaambiwa kodi imeisha, mara unaambiwa sijui kuku amekufa na kideri. Amaleki aliyeingia kwenye mradi wako, Yehova ashughulike naye siku ya leo. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Ifike mahali tusimame tumwambie Mungu tumechoka. Ifike mahali Amaleki anayezuia usiolewe, huyo Amaleki Mungu ashughulike naye. Kanisa haleluya. Hivi ulishawahi kujiuliza, binti, kwa nini ukipata mchumba habari zako zinaenea mtaa mzima kwamba anataka kuolewa, eti huyu kijana anataka kumuoa? Zinaenea, zinaenea, ndio ujue kuna Amaleki yuko ana rotate maisha yako. Yana anayamulika tu maisha yako. Unataka kufanya jambo fulani, wewe na mme wako mmejadili chumbani, unasikia huko mtaani eti wanao wanataka kujenga gorofa, eti nao wanataka kununua. Natangaza kwenye hii madhabahu, Amaleki anayetufuatilia, ama kiroho ama kimweli, Mungu ashughulike naye kwa jina la Yesu. Kanisa haleluya. Mimi nimesema Amaleki. Amaleki kama ni mtu, poteri ya Morogoro. Na usiniulize kwa nini Morogoro. Jina la Bwana libarikiwe. Amaleki kama ni pepo, kama ni mchawi, Mungu ashughulike naye. Jina la Bwana libarikiwe. Chochote kinachozuia wewe usivuke, chochote kinachoinua mapigo juu yako, chochote kinachotengeneza mazingira ya wewe ulie, ni Amaleki kwenye maisha yako. Na Mungu asimame, simama kwa miguu yako. Sijui kama kuna basha huko mligawio, asijui zipo eh? Kuna watu ambao hawana. Naomba anayehusika, sijui anaweza kaangalia basha hapa kama zipo. Yes, ziko kule. Naomba tu wagawie haraka haraka. Kamata sadaka yako, na mimi naomba moja hapa. Yuko Mungu mbinguni, hayajibuye maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Imba yupo, yupo Mungu mbinguni asikiae maombi. Imba yupo, yupo Mungu mbinguni ayajibuye, ayajibuye maombi. Imba tena, yupo Yesu, yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Imba yupo, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi. O tunapoomba, tunapoomba, nyosha mikono yako juu na hiyo sadaka. Tunapoomba, tunapoomba, asikia maombi. Imba tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia maombi. Usikiae maombi, usikiae ma, ujibuye kwa moto. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, ujibuye kwa o Baba, mwaminifu. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto. Baba yetu, Baba, damu ya Yesu inanena mema. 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 O inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. O inanena mema. O inanena mema. O inanena mema. Nyosha mikono yako tu miwili, sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayeniwazia yaliyo mema. Nakushukuru kwa kuniponya, kwa kuniokoa. Umenipa neema ya kukujua wewe. Ee Bwana, mchana wa leo ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili yangu. Yawezekana iko dhambi inayozinga maisha yangu, uko uovu nilioubeba kwenye maisha yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Ee Bwana, yawezekana Amaleki amepata nafasi kwa sababu ya dhambi zangu. Uko mlango ulio wazi unaompa nafasi Amaleki kuchezea maisha yangu. Mchana wa leo nimeinua hii sadaka kama Musa alivyoinua sadaka akakujengea madhabahu ya Mungu aliye hai, ukajiita wewe ni Mungu Yehova Nisi, Bwana wa vita. Ee Mungu, sadaka hii ninayoinua mchana wa leo, ninaomba Yesu, ile madhabahu iliyoshughulika na adui wa Israeli, sadaka hii
ishughulike na maadui zangu, na maadui zangu. Ninapokujengea e Bwana, au maadui wa kiroho, wa kimwili, wanaonifuatilia maisha yangu, iwe kwenye familia, iwe kwenye ukoo, iwe kazini, iwe kwenye miradi yangu, au maadui, hii sadaka ishughulike nao. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakukumbusha kupitia hii sadaka kile kiapo ulichoapa ya kwamba Amaleki nitapigana naye kizazi baada ya kizazi. Sadaka hii ikushushe Yesu, ikushushe Mungu, ushughulike na maadui zangu, na maadui zangu. Mwambie Bwana ashuke kwa ajili ya maadui zako walioko maeneo na maeneo ambayo hapo, ikiwa ni kazini washughulike nao, ikiwa ni kwenye ndoa yako washughulike nao, ikiwa ni kwenye ofisi yako washughulike nao, ikiwa ni kwenye biashara uchumi wako washughulike nayo. Mshushe Mungu kupitia hiyo sadaka, mwambie hii ni sadaka yangu ninayokutolea mchana wa leo, hii ninajenga madhabahu ya Yehova Nisi. Wao ambao umesema utashughulika na Amaleki, wao ambao umesema utashughulika na adui yangu, mwambie Bwana ashughulike na adui yangu. Hata wewe ambao unanifuatilia kwenye mtandao, mwambie Bwana kupitia hiyo sadaka ambayo umeishika saa hii, mwambie Bwana ashughulike na adui zako. Kama Musa aliweza kujenga madhabahu na Mungu akaapa akasema, hii sadaka itashughulika na adui wa Israeli ambaye ni Amaleki. Yuko Amaleki kwenye ndoa, yuko Amaleki kwenye afya, yuko Amaleki kwenye miradi, yuko Amaleki kwenye kazi, yuko Amaleki kwenye choo chako, yuko Amaleki kwenye ndoa yako, yuko Amaleki kwa watoto wako. Mwambie Bwana ashike nao, mwambie Bwana ahusike nao, mwambie Bwana ahusike nao. Au Amaleki ambao ni mizimu, au Amaleki ambao ni mapepo, au Amaleki ambao ni wachawi, mwambie Bwana shuka, mwambie Bwana shuka, mwambie Bwana shuka, mwambie Bwana shuka. Ashughulike na Amaleki anayeitwa ulevi, ashughulike na Amaleki anayeitwa umbea, ashughulike na Amaleki anayeitwa zinaa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, shuka na nguvu zako, shuka na uweza wako, shughulika na afya yangu, shughulika na Amaleki anayeitwa kensa, shughulika na Amaleki anayeitwa shinikizo la damu, shughulika na Amaleki ambaye ni utasa, shughulika na Amaleki. Mshushe Bwana, mshushe Mungu, mshushe Mungu na hiyo sadaka. Mwambie Bwana, ninakushusha wewe kwenye nafasi yangu, ninakushusha wewe kwenye ofisi yangu, nenda mbele za Bwana. Yes, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea hapa, kuna kitu kinatokea. Yuko Amaleki anaanza kushughulikiwa, yuko Amaleki anashughulikiwa kwenye nafasi yako pale ofisini. Amaleki, Mungu ameshuka mwenyewe, Mungu ameingilia kati mwenyewe, Mungu ameingilia kati mwenyewe. Endelea, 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 kuna kitu kinatokea hapa, kuna kitu kinatokea. Amaleki anaanza kushughulikiwa, anayezuia usiolewe, anayezuia hiyo ndoa, anayezuia wewe usipandishwe cheo, anayezuia huo mshahara wako, Amaleki anashughulika naye. Mungu anashughulika na huyo Amaleki wako, huyo Amaleki. Hayo mapepo, hayo majini, hizo roho za kuzimu, hizo roho zinazokufuatilia, ndio hayo maroho ya magonjwa, ya laana, ya mikosi, hayo yaliyokwamisha mambo yako, yaliyokwamisha ndoto yako, hiyo ni Amaleki. Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye. Kazana, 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 mwambie Bwana, hii sadaka ninakujengea madhabahu ya Mungu aliye hai. Huyo Mungu ashughulike na maisha yako, ashughulike na mme wako, ashughulike na watoto wako, ashughulike na ndoa yako, ashughulike na familia yako, ashughulike na watesi wako, ashughulike nao maadui walioinuka kwenye nafasi yako, walioinuka. Ndio, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, sadaka hii, sadaka hii ninaituma paka ofisini mwangu, hii madhabahu ikajengeke. Uchawi, uchawi, maneno mabaya walionizushia, roho ya kukataliwa, saa hii iniachie, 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 iniachie kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu, angalia hii sadaka, ndio
Iyo madhabahu maadamu amesha ijenga ifanye kazi sahi. Ndiyo, ishulike na mapepo, ishulike na uo uchawi ulio kifiri kwenye ofisi, ushulike na hao walio beba nyota yake, ushulike na hao wanao pambana asifunge ndoa, ushulike na huyo ambaye hataki aolewe, huyo ambaye hataki aoe, huyo ambaye amekamata tumbo la uzazi, ushulike tayari, tayari. Kuvu ya Mungu ishuke mahali hapa, kuvu ya Mungu ishuke mahali hapa, ushulike. Hata wewe ambaye uko nyumbani, uko ofisini, unanitazama sai, na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu isafiri na hiyo sadaka, isafiri na hiyo sadaka. Hiyo madhabahu ijengeke kwenye ardhi yako, ijengeke kwenye familia yako. Hayo mapepo yaliyozuia wewe usivuke, hizo mizimu, hayo maneno, sai katika jina la Yesu, ninaachilia vita, ninaachilia vita juu ya mizimu, ninaachilia vita juu ya mapepo, ninaachilia vita juu ya uchawi uliokithiri kwenye malango ya ofisi, uliokithiri kwenye eneo la ofisi, uliokithiri kwenye kiti chako, uliokithiri kwenye cheo chako, uliokithiri kwenye hiyo ofisi. Ndio naachilia vita, ninaachilia vita huyo miamaleki, na hii madhabahu ishulike naye, na hii madhabahu ishulike naye. Hayo magonjwa sugu, hayo magonjwa sugu, hayo hiyo kansa inayokula familia, inayokula kizazi baada ya kizazi, hiyo roho ya utasa inayofuatilia familia, watoto wa kike, watoto wa kiume, katika jina la Yesu Kristo, hilo ni roho la kukataliwa, hilo ni roho la kukataliwa, hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kukata tamaa. Wewe ni amaleki, mwachie huyo mto, mwachie huyo mto, mwachie huyo mto, mwachie huyo mto, mwachie huyo mto katika jina la Yesu Kristo. Mauti iliyosimama kwenye maisha yake, mauti iliyosimama kwenye ndoa yake, mauti iliyosimama kwenye biashara yake, hiyo mauti iliyosimama kwenye cheo chake, achia. Ndio maadui mliojipanga, maadui mliojipanga ili kumharibia, natangaza kwenye hii madhabahu, kazi zenu ni mene mene tekeli na perezi. Ufalme wenu hautakuwepo tena. Kama mlikaa kikao mkakubaliana ili kumvamia huyo mtu, ili kuunda maneno mabaya, ninavuruga vikao vyenu, ninaweka kugongana vikao vyenu, nachafua lugha zenu katika jina la Yesu Kristo. Mnaofuatilia mshahara wake, mnaofuatilia nafasi yake, mnaofuatilia cheo chake, mnaofuatilia noa yake, ninaweka mafarakano. Au marafiki wataabishaji, ninawasambaratisha. Nyosha mikono yako juu. Ninaona kitu kama Mungu, mtu yuko kwenye kahawa anakata matawi. Yes, maadui zako wanaondoka, maadui zako wanaondolewa. Ndio walikuja kwa sura ya malaika wa nuru, kumbe wana agenda ya siri, wanatoka. Hiyo madhabahu inashughulika nao, hiyo madhabahu inashughulika nao, hiyo madhabahu inashughulika nao, hiyo madhabahu ya Yehova Nisi aliye hapa kupigana na adui zako waliokamata maisha yako. Ninaona mtu anaambiwa uweze kuvuka hapa, uweze kuvuka. Ndio anavuka, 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 anavuka. Natangaza kwenye hii madhabahu, anavuka. Sio mwisho, sio mwisho. Hata kama wamemwangusha, sio mwisho. Anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena. Kama ulifikiri hicho kilio ndio kitamwangamiza, sasa kinabadilika, hakitakuwa kilio tena cha uchungu, kitakuwa ni kilio cha Yehova kumuinua viwango vingine, kumpeleka viwango vingine. Weka hiyo sadaka kichwani, na mikono yote miwili weka kichwani. Ndio natangaza kwenye hii madhabahu, ufahamu wake uachiliwe, ufahamu wake uachiliwe. Natangaza hivi, ufahamu wake wa kufanya mambo uachiliwe. Hiyo ni madhabahu. Ufahamu wake wa kupangilia vitu, mnaivuruga akili yake, ili awe anakosea afukuzwe kazi. Hatafukuzwa, hatafukuzwa. Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake. Hizo ndoto alizozibeba hazitafia njiani, zitafika Kanaani, zitafika Kanaani. Hiyo ndoto, hicho kitu anataka kuanzisha, kitamfikisha Kanaani katika jina la Yesu Kristo. Kibali, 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 nasema kibali, kibali kirejeshwe, kibali kirejeshwe, kibali kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Nyosha tu hiyo sadaka juu.
Sema Bwana Yesu, na kujengea hii madhabahu, hii madhabahu na kujengea ihusike na maisha yangu, ihusike na watesi wangu, ihusike na amaleki wangu, kuanzia nilikozaliwa paka hapa nilipo, kwa jina la Yesu, amen. Naomba ukae. Ninaomba sisi kama kuna mzee wa kanisa, lakini nitamani hiyo sadaka tuitolee hapa madhabahuni. Kwa hivyo natamani nipate kikapu kikae hapa. Haika kama unaweza kaangalia kikapu huko, ukilete hapa madhabahuni hapa. Tunajenga madhabahu ya Yehova Nisi. Mungu ame hapa atahusika na adui yako kizazi baada ya kizazi. Nikutie moyo, fanya kazi zako kwa starehe. Amja nielewa. Fanya kazi zako kwa starehe. Kwa nini ufanye kwa starehe? Kwa sababu yuko Mungu anayepigana upande wako. Nimesema kwenye hii madhabahu, fanya kazi zako kwa uhuru. Acha wajipange. Acha wafanye watakavyofanya. Yuko Mungu anayetupigania maisha yetu. Hatutapigana tena. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi sipigani tena. Yuko anayenipigania. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnakumbuka ule wimbo eh? Mwenzenu sipigani mwenyewe. Uwa wimbo ka download, imba leo. Ukiona wameinuka tu, weka kwenye headphone. Mwenzenu sipigani mwenyewe. Hata kama ujui, cheza cheza. Kwa sababu yuko anaye kupigania. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Basi tutakuwa tunatoa sadaka. Nikutakie kila laheri wiki hii na mwezi huu. Mungu akupiganie. Na tukijaliwa tutaonana tena. Mungu akubariki sana. Wale ambao watakuwa na sadaka, nitaje hizi namba ambazo wanaweza wakanitumia, ile ya Karagwe, ile namba ya Karagwe. Lakini wewe ambaye unanifuatilia kwenye mtandao, umeshika sadaka yako ya kujenga madhabahu ya Yehova Nisi, kuna namba zinapita chini ya screen yako utaziona. Ninaomba tuma hiyo sadaka yako moja kwa moja, itafika kwenye hii madhabahu. Lakini mimi ninatoa namba kwa ajili ya Karagwe. Wale ambao wana mzigo na Karagwe, una vitu vyako, una Biblia, una nguo, una tenzi za rohoni, hata mwimbieni Bwana, hata kama unazo tunazipokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni fedha taslim tunazipokea. 0786 68 35 50, 0786 68 35 50. Andika pia 0717. Afu chini yake andika tena 0767. Namba hizo za chini ya Tigo na Voda ukipiga utanipata hewani. Ila hiyo ya sadaka utume tu message. Amen. Namba hizo yani zote ukiangalia ni 0767 0717 0786, zote zinaishia huko mwishoni 68 35 50. Mungu wangu akubariki na kupenda. Mwah. Tuimbe wimbo namba 372 wakati tunakuja kutoa sadaka zetu. Tutakuja mistari miwili, kuna nafasi hii hapa, lakini pia kuna nafasi hii hapa. Tegemea mpaka kufa, utapata wokovu. Bwana Yesu ni mokozi, yeye anakupenda. Uje kwake sikawie, yeye akuokoa. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Acha mambo ya dunia ya kuhangaishayo, iko mali ya uzima unaitiwa hiyo. Mali, mali hiyo ni uzima utapewa na Bwana.
njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Wakatae, waepuke, wanao kudanganya. Ni wajinga wakuponza, wakupoteza wewe. Ila wewe ukatae kuondoka kwa Yesu. Njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Ukijua jambo hilo usipo lifuata, kosa hilo kubwa sana wapasi wa huku. Wewe vumilia, jizuie, utapata uzima. Njoo upesi, Yesu. Bwana Yesu amekwisha kukutengenezea kitu chema, kwake Mungu ndiko unako kwenda. Kile kitu upendacho kule utakipewa. Njoo upesi, fika.